ngumu. Kwa upande wako, namna ambavyo umecheza mechi hii leo hii, lakini mkifanikiwa kwa asilimia zote, Jitenge vizuri basi. Tena Mwenyezi Mungu wa rehema. Mechi ilikuwa ngumu sana, na Mungu always wanatengeneza mechi ngumu dhidi ya Yanga, na hata jana nilivyowaambia tunakuja kucheza kadabi kadogo hivi, ilikuwa na maanisha ushindani wa namna huu. Mazingira ambayo Namungo yuko nayo, hajashinda muda mrefu, yupo kwenye hali ngumu. Mechi kubwa kama hizi ambazo sisi of course tupo kwenye pressure, wao lazima wangekuja kutaka kutumia pressure yetu kupata matokeo. Kwa hiyo first half kwa moja, ni kweli tulikuwa tuna kiwango fulani hivi cha wasiwasi kwa sababu ya mazingira ya mchezo ulikuwa unakwenda kuwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa naye mchezaji mwingine mkubwa kwenye uwanja eneo la mwisho, Starboy Alan Okello. Namshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa na watu wengi wenye nguvu na jitihada katikati ya uwanja, Duke, Maxi, Mudathir. Namshukuru Mungu center back wetu leo yao wamecheza vizuri, Kibwana ameingia amecheza vizuri, Edmund Dudu wamejitoa, na mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri. Goli 3, pointi 3, tumekosa clean sheet, lakini alhamdulillah. Tumewaambia wanachama na mashabiki wetu, nyakati hizi ni nyakati za kutafuta ubingwa, si nyakati za kushinda tu mechi, ni nyakati za kutafuta ubingwa. Ubingwa unafuta kama hivi, tunapambana watu, chance ikitokea moja tunafunga. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunazidi kushinda michezo yenu na tunazidi kupunguza michezo. Hii na shida nini ama tafsiri yake hivi kweli? Kwa kila ambaye anafahamu mpira, kwa mazingira ya mchezo wa leo ilivyokuwa, nazungumzia mazingira yote, competition ya wachezaji, maamuzi ya waamuzi yalivyokuwa, mazingira yote ya mchezo, tutakubaliana kwamba mechi 5 zilizobakia ni mechi ngumu kweli kweli. Haijalishi kwenye makaratasi yuko nani, ni mechi ngumu kwa sababu mazingira yanaonyesha kwamba kuna kazi tuifanye ya ziada kuweza kupata matokeo mazuri. Tumeshatoa kauli mbiu kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo mechi yetu inapofika lazima tuweke jitihada kubwa. Wanachama, mashabiki wa Yanga wanisikie vizuri, kama tuna hamu ya kufanya paredi msimu huu, hizi mechi 5 zilizobakia tuzichukulie kwa ukubwa ule ambao tunachukulia labda Champions League. Tufanye maandalizi ya nguvu, tujiandae na tuje kwa wingi kuisupport timu. Ubingwa unawezekana, lakini mazingira ni magumu. Naamini watu wanaojua mpira, wana Yanga wenzangu watakuwa wamenielewa. Ubingwa unawezekana, timu tunayo, lakini mazingira ni magumu. Nataka tupambane sana tuweze kupata ubingwa wetu msimu huu. Mwenyekiti, hapo kwenye kila mtu ashinde mechi zake, hii inatokana na pressure iliyopo hivi sasa, mtani akicheza na kuwa nafasi ya juu mpaka nyinyi msubiri kucheza. Sisi hatuna pressure yoyote na mtu aliyekuwa chini yetu. Tuna pressure na mechi zetu, kwa sababu kimahesabu tukishinda mechi zetu sisi tayari mabingwa. Kwa pressure ya Yanga ipo kwenye mechi zake Yanga mwenyewe. Huyo mwingine atangecheza mechi 2 3 angetutangulia. Bado sisi tungefocus kwenye mechi zetu. Tunao tushinde mechi zetu na kujitihada hapo tushinde mchezo wetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa leo. Hali Namungo. Hali yako ilikuwaje pale jukwani baada ya 1-1 afu unaona bado game tough? Namungo mimi sinawafahamu. Namungo mimi nawafahamu. Kwa hiyo nilikuwa najua tu mechi leo ingekuwa ngumu, lakini naulia kusema tunaye Starboy Alan Okello. Kawaambieni watu mpira mchezo wa umri. Mtoto mdogo. Kwa nini? Kwa nini umri? Kwa nini umri? Cheza mpira mchezo wa umri. Kijana una position maeneo mazuri. Kafunga goli leo, mara ya mwisho nimeona anafunga Lionel Messi, Barcelona sio kwa nani, sio Levante, sio Atletico wale. Adeshi hivi akaingia ndani hapa. Unaona kocha Juma Mgunda baada ile goli alikuwa anacheka. Naamini hapo kukumbuka mbali. Vitu hatari vile kafanya. Vitu vyake pekee. Unasema engineer kufanya makosa mwenyekiti kufunga safari kwa muda gani? Anawafanyagi makosa. Signing unajua zinatokea. Sometimes unaweza ukafanya signing based on mapendekezo. Na ishazungumza sana, lakini nyinyi mnaifanya kuwa kwenye upande wa kama tunajitetea hivi. No, sometimes kiongozi unafanya maamuzi based on sometimes ushauri wa benchi la ufundi. Kuna mwalimu atakupa mchezaji na inabidi utoe nafasi kwa walimu, na hata mimi wakati naalia kwamba uongozi, na hiyo sio jambo jipya, hata Ulaya wanafanya hivyo. Kuna timu ziko Ulaya ambazo usajili unasimamiwa na department ambayo inaendesha, sio technical bench. Kwa hiyo natamani iendelee kama ambavyo imeendelea kwa Okello, iendelee pia kwa Disha na Mokuja. Leo Okello kafunga goli la ngapi? 11. Maana yake kwenye michezo 4 mfululizo kafunga goli 2. Hiyo ni rekodi. NBC wako wapi? Tumtafute hapa. Wakatae na leo. Mpaka wataposti. Mpaka watamweka Okello. Moja tunakwenda. Alhamdulillah. Semaji hapo kwa Okello amekuwa na mfululizo wa kufunga goli 2 kwenye michezo 4 iliyopita. Mpaka hivi sasa kwenye ligi hakuna hat-trick. Unamuona yeye akija kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kwenye michezo 5 iliyosalia. Lakini pia juzi nilimuuliza akasema
anasema anatamani na yeye pia kuwa mmoja wa wachezaji ambao pengine atakuwa wa kwanza kwenye ligi msimu huu. Lakini kipaumbele cha timu ni muhimu sana. Ndio maana ukifuatilia mara zote Okello akishafunga goli la pili, benchi la ufundi wanamtoa. Sababu hatuchezi kwa ajili ya mchezaji mmoja, tunacheza kwa ajili ya timu. Kashasaidia timu, tumeshapata matokeo, ni nafasi ya kuwapa wengine wenye energy mpya kuja kuisaidia timu. Kwa hiyo hat-trick ikija itakuja tu yenyewe. Lakini sio kwamba Yanga tutaipanga leo tukapata hat-trick. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Anaendelea kufananishwa pengine? Yes, Pacome nilitoa taarifa yake, nafikiri kama nakumbuka, alipata jeraha mechi na JKT tena. Na mechi iliyofuatia hapa tunaweza mechi iliyopita tucheza nao hapa. Shasahau. Singida. Anacheza tu kipindi cha kwanza, amepata uvimbe hapa sehemu ya juu ya goti. Amepata uvimbe. Kwa hiyo benchi la ufundi limeangalia riski ambazo zipo, wakaona apumzike, na hivi tuna break hapa ya wiki 2. Kwa naamini inshallah atarejea akiwa fit kwenye michezo inayofuatia. Kulikuwa na mvutano ule wa tuzo. No, so far tusiingize pressure kwa Okello mambo ya MVP. Isiingizwe pressure kwa Okello mambo ya kuwa top scorer. Okello anaisaidia timu. Faye anafanya kazi yake, is one of the best. Kama ligi kiisha sasa hivi tunavyozungumza hapa, ni mwendawazimu atasimama aseme Faisal anastahili kuwa MVP wa ligi. Hapa hizi mechi tulifikia 25. Ni mwendawazimu pekee atasimama atasema Faisal hadeserve kuwa MVP. Amekuwa na contribution ya kutosha kwenye timu yake. Goals, assist, amekuwa na contribution kwenye movement za timu, na Okello ameanzia dirisha dogo, si mkasahau hilo jambo. Na yeye anapambana kutengeneza namba zake, contribution kwa ajili ya timu. Ikitokea mechi hizi 5 Okello akafanya wonders zaidi na Faisal akadrop, maana yake automatic Okello atakuwa amekwenda juu zaidi yake. Lakini as we speak Faisal to me namuona anafanya vizuri na yupo kwenye kinyang'anyiro hicho akiwa anaongoza in terms of numbers. Sasa mimi ukiniuliza MVP in terms of performance nitakupa Duke Abuya. Na wala sitaki discussion na mtu. Mimi ukiniambia MVP based on mpira general nitakwambia achukue Duke Abuya. Lakini kwa sababu kidunia watu wanalii sana namba, Faisal ana namba nzuri na ana mchango mzuri kwenye timu yake. Kwa hiyo pressure Okello wala haiko. Chukua Faisal, alhamdulillah. Okello atakuwa asaidie Yanga ichukue ubingwa. Basi. Waendelee kumfananisha, pengine yeye alidrop kwenye kuchukua tuzo, karudi mara 2 mfululizo. Kuna mtu pumzi imekata hapa. Imekuwaje? Kuna mtu naye alikuwa anafunga hapa ama tuzo na pumzi kidogo imekata. Lakini tulivyowaambia kwamba na hii kauli nairudia tena. Nafikiri nyinyi mlikuwa hamjanielewa vizuri. Bila kumtaja Alan Okello, Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri sana. Okay. Lakini ukimfananisha tu na Alan Okello, kuna discussion kubwa itaanza hapa. Kubwa kweli. Kubwa nzito kweli itaanza. Kwa hiyo tuwaache tu wacheze mpira, tusiwafananishe. Wakifananishwa tu kuna discussion itaanza. Tuwaache wacheze mpira, waenjoy moment zao. Pata nafasi Okello, Mungu amjalie ligi ikirudi aendelee kuperform inshallah. Ndio kwa unazungumza naye. Alikuwa anamwambia kwamba baada ya leo, si ndio? Unaweza kupokea message nyingi, ukapokea simu nyingi za wanayanga. Kuna level atakupandisha, usipande. Yaani kuna kiwango wanayanga, na ninawajua wachambuzi wa mpira wa nchi hii ambao walisema Okello sio daraja la Yanga, na wajua vizuri. Sasa hivi wanasema ni usajili bora. Baada ya mechi watasema Okello ni miongoni mwa the best player, usajili bora na kila kitu. Nikwambia Okello, baada ya mechi ya leo ukifungua simu yako, yatakayoandikwa yote aache. Usipande kwenye hiyo daraja ambalo tunasema. Bakia chini hapo, toa mchango wako isaidie Yanga, na mwisho wa msimu tutajua nini cha kufanya. Mwenyekiti, ukishinda mechi zenu nyinyi ndio mabingwa. Lakini unaona kwamba kuanza kwa mpinzani wenu kwenye hizo baadhi ya mechi unaongeza pressure na kufika mechi yenu, japo msimu uliopita pia kuna tofauti ndogo, lakini msimu huu ni tofauti. Unajua hizi mechi za sisi kuanza, wao kuanza ni based on ratiba. Simona hapa wameanza mechi 2 nafikiri mbele itapinduka tena. Kuna mechi mosi tutaanza. Kwa hiyo ni issue ratiba, wala sio issue kwamba kwa hiyo inaweza kaja kwetu pressure kaja kwao, ni kitu ambacho ratiba. It's not a game. It's a